السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وصفيه. أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji kiujumla, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma na amani kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, kuanzia sasa mtakuwa nami Imam Shaabani Mponda. Kuanzia sasa mtakuwa nami Imam Shaabani Mponda tukizungumzia faida 10 za matumizi ya mafuta ya zaituni. Faida 10 za matumizi ya mafuta ya zaituni. Ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, mafuta ya zaituni yana manufaa mengi sana katika mwili na maisha ya binadamu kwa ujumla. Mafuta ya zaituni yana manufaa mengi katika mwili na maisha ya binadamu kwa ujumla wake. Ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja mzaituni. Allah subhanahu wa ta'ala, kabla ya kuyazungumzia mafuta yake, kwanza ameutaja mti wenyewe wa mzaituni. Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja ndani ya Qur'ani mzaituni katika aya nyingi mno. Lakini miongoni mwazo, Allah ameutaja katika suratu Al-An'am. Katika suratu Al-An'am, ambayo ni sura ya 6, katika aya ya 99, Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja mzaituni katika aya hiyo, baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja tena mzaituni katika suratu Nahali. Allah ameutaja tena kwa mara nyingine tena mti wa mzaituni katika suratu Nahali, ambayo ni sura ya 16 katika aya ya 11. Allah ameutaja mzaituni katika aya hiyo ya 11 inayopatikana katika suratu Nahali, ambayo ni sura ya 16 baada ya a'udhu billahi minashaitani arrajim. Lakini kadhalika, ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, kama haitoshi, Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja tena mzaituni katika suratu Nur, ambayo ni sura ya 24. Suratu Nur ni sura ya 24. Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja mzaituni katika ile aya ya 35. Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja mzaituni katika suratu Nur, ambayo ni sura ya 24,
katika aya 35 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ukienda kusoma katika aya hizo utakutana na maelezo ya Allah subhanahu wa ta'ala akiuzungumzia mti wa mzaituni. Lakini pia ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, imepokewa hadithi na Imamu Tirmidhi na Ibn Majah kutoka kwa Umar radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, anasema kulu zaita. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kulu zaita wadahinu bihi fa innahu min shajaratin mubarak. Sikiliza maneno yanatoka katika kinywa tahara, kinywa cha mtukufu wa daraja, kinywa cha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume, ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, anasema kulu zaita, kuleni mazaituni. Kulu zaita, mtume anatuambia kuleni mazaituni, wadahinu bihi, na mjipake mafuta yake. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fa innahu min shajaratin mubarak, kwa sababu haya mafuta ya zaituni yanatokana na mti uliobarikiwa, yanatokana na mti ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameubariki, mti uliobarikiwa, kama alivyoeleza katika hii sura ya 24 tuliyosema katika aya 35 kwamba mzaituni ni mti uliobarikiwa. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kulu zaita, kuleni mazaituni, wadahinu bihi, na mjipake mafuta yake, fa innahu min shajaratin mubarak, kwa sababu haya mafuta ya zaituni yanatokana na mti ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameubariki. Ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, sasa madaktari wanasema mafuta ya zaituni yana faida zifuatazo. Madaktari au waganga au matabibu wanasema mafuta ya zaituni yana faida zifuatazo. Na hizi, ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, zitakuwa ni baadhi ya faida. Si kwamba ndio tutakuwa tumetaja faida zote za matumizi ya mafuta ya zaituni, kwa sababu pamoja na faida 10 ambazo tutazitaja, lakini bado mafuta ya zaituni yana faida nyingi sana, na nina imani insha Allah Taala katika sehemu ya pili ya maudhui hii basi tutakuja kueleza zile faida zinazotokana na matumizi ya mafuta ya zaituni. Ndugu zangu watazamaji, faida ya kwanza, madaktari wanasema mafuta ya zaituni ni kinga ya masheitani wa kijini na kibinadamu. Mafuta ya zaituni ni kinga ya masheitani wa kijini na kibinadamu. Kwa sababu masheitani, ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, wanatokana na majini na watu, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyoeleza katika sura ya 114 katika aya ya 4 ambayo ni suratun Nas. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim minal jinnati wan nasi, Allah anatueleza kwamba masheitani wanatokana na majini na watu. Kwa sababu sheitani, ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, hakuna kiumbe rasmi ambacho kimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala alafu Allah akasema inna haza fahuwa shaitani, kwamba huyu ndiye sheitani. Hasha wakalla, hakuna kiumbe rasmi kimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala kikaitwa sheitani, bali sheitani ni sifa ya maasi. Akiwa nayo jini anaitwa sheitani, akiwa nayo mwanadamu anaitwa sheitani, sifa ya maasi. Kwa hivi mafuta ya zaituni
madaktari wanasema ni kinga ya mashaitani wa kijini na kibinadamu. Matumizi yake utatumia kwa kujipaka mwili mzima mara moja kwa siku. Utajipaka mwili mzima mara moja kwa siku. Hiyo itakuwa ni kinga dhidi ya mashaitani wa kijini, kadhalika mashaitani wa kibinadamu. Faida ya pili, ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, miongoni mwa faida za matumizi ya mafuta ya zaituni. Wanasema madaktari, mafuta ya zaituni hutumika kwa mwenye ganzi na kiharusi, kwa kuchua mwilini asubuhi na jioni. Kwa wale watu wenye tatizo la numbness, ganzi, wataalamu wanaita numbness, basi ni mazuri sana mafuta ya zaituni kwa kuchua. Kadhalika watu wale wenye stroke, kiharusi wanaita, madaktari wanasema mafuta ya zaituni ni mazuri sana kutumia watu wenye matatizo kama haya. Unatumia kwa kuchua mwilini asubuhi na jioni. Kama una ganzi za mikono, una ganzi za miguu, tumia mafuta ya zaituni. Jipake mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni. Biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, tatizo la ganzi litakwisha. Alkadhalika, kama una tatizo la stroke, pia utapata nafuu kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo faida ya pili ya mafuta ya zaituni, ni mazuri sana kutumia kwa mtu mwenye numbness, yani ganzi, na mtu mwenye stroke, yani kiharusi. Matumizi kama tulivyosema, utatumia kwa kuchua mwilini asubuhi na jioni. Hiyo, ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, ni faida ya pili ya mafuta ya zaituni au matumizi ya mafuta ya zaituni. Lakini pia madaktari wanaendelea kutueleza faida za matumizi ya mafuta ya zaituni. Wanasema faida ya tatu ni tiba ya ugonjwa wa kusahau. Mafuta ya zaituni ni tiba ya ugonjwa wa kusahau. Kwanza utakachotakiwa kukifanya, kwanza, ukishakuwa tayari umeshapata mafuta yako ya zaituni, yasomee Suratul A'la. Yasomee Suratul A'la, ambayo ni sura ya 87, yasomee aya ya 6, aya ambayo inasema, baada ya a'udhu billahi minashaitanir rajim, sanukuriuka fala tansa. Sanukuriuka fala tansa. Sanukuriuka fala tansa. Yasomee mafuta yako ya zaituni aya hizo mara zipatazo 70 biidhinillahi subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuyasomea mafuta yako ya zaituni aya hizo, paka katika paji la uso. Kama una tatizo la kusahau, baada ya kuwa umeshayasomea mafuta yako ya zaituni, paka katika paji la uso kutwa mara mbili. Utapaka kutwa mara mbili, pamoja na kunywa kijiko kimoja cha chai mara moja kwa siku, kwa muda wa siku 7 hadi siku 11. Utatumia kupaka mafuta hayo kwa muda wa siku 7 hadi siku 11, na kadhalika utakuwa unakunywa kijiko kimoja cha chai mara moja kwa siku. Ni tiba ya ugonjwa wa kusahau. Mafuta ya zaituni ni tiba mujarab sana kwa ugonjwa wa kusahau. Hiyo ni faida ya tatu, ambayo katika faida ambazo madaktari wametueleza. Lakini faida ya nne, wanasema ni tiba ya kukojoa kitandani. Wanasema kwa mtu mwenye tatizo la kukojoa kitandani, vikojozi, kwa wakubwa kadhalika na watoto ambao tayari umri wao unaonesha kabisa kwamba si wa kuendelea kukojoa kitandani. Wanasema madaktari, kukojoa kitandani, kwa tatizo hili la kukojoa kitandani, utapaka mafuta ya zaituni mwili mzima kutwa mara mbili, huku ukiramba matone mawili kwa muda wa siku 7 hadi siku 21. Kama una tatizo hilo la kukojoa kitandani, utapaka mafuta yako ya zaituni mwili mzima
kutwa mara mbili, yani asubuhi na jioni, huku ukiramba matone mawili kwa muda wa siku 7 hadi siku 21. Biidhinillahi subhanahu wa ta'ala, kwa tatizo la kukojoa kitandani, kwa utumiaji sahihi na wa maelekezo haya, insha Allah ta'ala tuna imani kabisa Allah atakujalia shifa na utapona na maradhi hayo yatakuwa yamekwisha biidhinillahi subhanahu wa ta'ala. Ama ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, faida ya tano ya matumizi ya mafuta ya zaituni, madaktari wanasema ni tiba ya dege dege. Mafuta ya zaituni ni tiba nzuri sana kwa tatizo la dege dege. Namna ya kutumia, utatumia kupaka mwili mzima mafuta yaliyosomewa ruqya. Baada ya kuwa umeshapata mafuta yako ya zaituni, vizuri yasomewe ruqya. Baada ya kusomewa ruqya, utapaka mara mbili kwa siku kwa muda wa siku 7 hadi siku 11. Na aya za ruqya ambazo unatakiwa kuzisoma katika au kuyasomea mafuta hayo, kwanza kabisa utayasomea suratu al-A'raf. Utayasomea suratu al-A'raf ambayo ni sura ya 7. Utaanzia aya ya 118 mpaka aya ya 122. Kisha utayasomea suratu Taha ambayo ni sura ya 20. Utaanzia aya ya 65 mpaka aya ya 70. Suratu Taha ni sura ya 20, utaanzia aya ya 65 mpaka aya ya 70. Halafu utayasomea suratu Yunus ambayo ni sura ya 10, utaanzia aya ya 79 mpaka aya ya 82. Utayasomea suratu Yunus ambayo ni sura ya 10, aya utaanzia aya ya 79 mpaka aya ya 82. Kwa hiyo kwa watu wenye tatizo hili la degedege, wanaita epilepsy kitaalamu, wanaita epilepsy. Kwa watu wenye tatizo hili la epilepsy, yani degedege, basi utapaka mwili mzima mafuta yako ya zaituni ambayo yamesomewa, utapaka mara mbili kwa siku kwa muda wa siku 7 hadi siku 11. Insha Allah ta'ala, Allah atakujalia na utakaa katika hali ya kawaida, hali ya usawa, na biidhinillahi ta'ala Allah atakurudishia afya yako ndugu yangu mtazamaji, kadhalika na msikilizaji. Ama faida ya sita ya matumizi ya mafuta ya zaituni. Faida ya sita, wanasema madaktari, mafuta ya zaituni hutibu maumivu ya tumbo kwa kunywa kijiko kimoja mara mbili kwa siku. Utakuwa unakunywa kijiko kimoja mara mbili kwa siku kwa muda wa siku 7 hadi siku 11. Insha Allah ta'ala utapona kabisa. Utakuwa unatumia kunywa kijiko kimoja kikubwa kile mara mbili kwa siku, yani asubuhi na jioni. Kama una tatizo la maumivu ya tumbo, utatumia hivyo kwa siku kwa muda wa siku 7 hadi siku 11. Insha Allah ta'ala tumbo lako hilo biidhinillahi ta'ala litakuwa ni lenye kupoa. Hiyo ni faida ya sita miongoni mwa faida za matumizi ya mafuta ya zaituni kwa maelezo ya madaktari. Lakini faida ya saba wanasema ni tiba ya vidonda vya tumbo. Na mafuta ya zaituni ni tiba ya vidonda vya tumbo. Kwa wale sasa wenye tatizo la vidonda vya tumbo, nadhani hapa ndipo ambapo mnatakiwa kunitegea sikio vizuri na kuhakikisha mnapata faida katika kile ambacho tutakachoelezana hivi sasa. Tiba ya vidonda vya tumbo unatumiaje? Ni kutia vijiko viwili vya chakula katika uji mara mbili kwa siku. Utakuwa unakunywa mara mbili kwa siku. Utatumia kwa muda wa siku 90. Kwa wale watu wenye tatizo la vidonda vya tumbo, tafuta mafuta ya zaituni, tumia biidhinillahi subhanahu wa ta'ala katika utaratibu huu ambao tumeuelekeza insha Allah ta'ala, na imani kabisa kabisa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, tatizo hilo ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji la vidonda vya tumbo,
basi utakuwa umelikomesha insha Allah Taala kama utazingatia na kufuata utaratibu huo. Ama faida ya nane, ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, miongoni mwa faida za matumizi ya mafuta ya zaituni, kwa maelezo ya madaktari wanasema mafuta ya zaituni hutumika katika kuua wadudu wabaya walioko tumboni kwa njia ya kunywa kijiko kimoja mara mbili kwa siku kwa muda wa siku saba. Kuna wadudu tumboni ambao wengine wanatuathiri, wanasababisha maradhi haya ya matumbo, maumivu ya matumbo na tafrani za hapa na pale. Basi wanasema madaktari, mafuta ya zaituni ukiyatumia kwa njia ya kunywa kijiko kimoja mara mbili kwa siku kwa muda wa siku saba, biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, vile vijidudu vya tumboni vitakuwa ni vyenye kufa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Mafuta ya zaituni hutumika katika kuua wadudu wabaya walioko tumboni kwa njia ya kunywa kijiko kimoja mara mbili kwa siku kwa muda wa siku saba. Unaweza ukatumia mpaka hata siku 11 mpaka siku 21, ahlan wa sahla, hakuna madhara ya aina yoyote. Hiyo ilikuwa ni faida ya nane, ndugu zangu watazamaji, alkadhalika na ndugu zangu wasikilizaji. Ama faida ya tisa ya mafuta ya zaituni, wanasema madaktari, mafuta ya zaituni hutibu mashetani. Mafuta ya zaituni hutibu mashetani kwa kusomea kisomo cha ruqya. Ukishapata tayari mafuta yako ya zaituni ukayasomea kisomo cha ruqya, mgonjwa akajipaka mwili mzima mara moja kwa siku, pamoja na kutafuna vitunguu swaumu punje tatu wakati wa kulala kwa muda wa siku 40, insha Allah Taala, tatizo hilo la mashaitani ndani ya mwili litakuwa ni lenye kukoma. Tatizo hilo la mashaitani ndani ya mwili litakuwa ni lenye kukoma. Na aya ambazo unatakiwa kuzitumia kusomea mafuta hayo kwa ajili ya kutibu mashaitani, yani kufukuza mashaitani katika mwili, ama kama uchawi kuharibika, ama kama una maradhi mbalimbali Allah kukufanyia shifau, aya ambazo unatakiwa kusoma kwanza kabisa ni utasoma suratul Baqara, ambayo ni sura ya pili, aya utaanzia ya 255 mpaka 257, baada ya a'udhu billahi minash shaitani arrajim. Lakini pia utasomea sura ya tatu ambayo ni suratu Al-Maida, subhanallah, sura ya tatu, utayasomea sura ya tatu, utaanzia aya ya 18 mpaka aya ya 19 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim. Na kadhalika utayasomea suratu Rahman ambayo ni sura ya 55, utaanzia aya ya 33 mpaka aya ya 36. Aya hizi zote unaweza ukazisoma mara saba saba, ama ukazisoma mara 9 9 mpaka mara 11 11, kisha utapulizia mafuta yako and then utayatumia. Ni mazuri sana mafuta ya zaituni kwa ajili ya kutibu na kufukuza mashetani wa kijini kiujumla katika mwili wa mwanadamu. Ama faida ya kumi, ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, miongoni mwa faida kubwa kabisa za matumizi ya mafuta ya zaituni ni kwamba mafuta ya zaituni hutibu magari mabovu, yani ni mujarab sana kwa wale wenye tatizo la magari mabovu. Hapa nadhani naeleweka na watu wazima. Gari yako wewe inasumbua sumbua, ukipanga safari zako ufiki, inazimikia njiani, haitaki kuwaka tena. Hapa nimetumia balagha, nadhani kwa wale wakubwa mtakuwa mmenielewa. Tatizo la magari mabovu, ndio tusikilizane vizuri hapa. Kwa tatizo la magari mabovu, unatakiwa kunywa kijiko kimoja kwa siku pamoja na kukichua. Hapa kidogo nitatumia maneno ya kiutu uzima, lakini nadhani mtakuwa mtanielewa wale wakubwa. Utakunywa kijiko kimoja kwa siku pamoja na kukichua kile kirungu cha gia ya gari yako. Ile gia ile ya gari yako si ina kirungu? Sasa yale mafuta utakwenda kuchua pale kwenye kile kirungu. Utachua vizuri pale kirungu cha gari yako,
mafuta hayo yanatakiwa yawe yamechanganywa na vitunguu saumu. Utafanya zoezi hilo kwa muda wa siku 7 hadi siku 11. Utafanya zoezi hilo kukunywa kijiko kimoja kwa siku, pamoja na kukichua kirungu cha gia ya gari yako mafuta yaliyochanganywa na vitunguu saumu. Yaani ukishapata mafuta yako ya zaituni unayachanganya kidogo na vitunguu saumu, unatumia kwa muda wa siku 7 hadi siku 11. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa kufanya hivyo na imani hata kama gari yako ilikuwa inasumbua, biidhnillah ta'ala, kwa muda wa siku 7 hadi siku 11, biidhnillah ta'ala, tatizo hilo litakuwa ni lenye kuisha kabisa, na utafurahia maisha na heshima ndani ya nyumba itarudi, na utakuwa sawa kabisa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nadhani ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, baada ya kusema haya machache, tumuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala athibitishe katika nafsi zetu, na atujalie tuwe katika waja wake walio wema, kwa kuwa sisi hatuna uwezo wa kufanya khairi isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, na wala hatuna hila ya kuepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Allah tabarak wa ta'ala. Ama kwa wale ambao watayahitaji mafuta ya zaituni original, sisi tunayo, yanapatikana kwetu. Unaweza ukawasiliana na sisi kwa simu nambari 0652286323. Unaweza ukawasiliana na sisi kwa ajili ya mafuta ya zaituni na kwa ajili ya maelezo na faida mbalimbali kiujumla. Na insha Allah taala, hii ni sehemu ya kwanza ya mada hii, lakini Allah akitujalia, usikose kuendelea kufuatilia muendelezo wa mada zetu mbalimbali, ikiwemo hii ni sehemu ya kwanza. Insha Allah kutakuwa na sehemu ya pili, lakini pia tuna mada nyingi ambazo insha Allah tunataraji very soon mtakuja kuziona, kama vile kuna mada kama tulivyotangulia kueleza katika mada ya dalili 15 za mtu aliyerogwa. Bado kuna haki za mke kwa mume, kuna haki za mume kwa mke, kuna uchawi wa kufarakanisha tutakuja kuzungumzia, kuna uchawi wa kupendanisha, kuna uchawi wa maradhi, uchawi wa kufanya mtu awe mwenda wazimu. Insha Allah taala, mada zote hizo tunataraji kuja kuzitoa. Lakini pia kama tulivyoeleza katika dalili 15 za mtu aliyerogwa, kwamba pia wale watu wenye tatizo la kutosikia ladha na msisimko wa ile Coca-Cola, kina dada wale na kina mama ambao hata wakiletewa Coca-Cola zile na wazee wao, kina babie wana babie shagheli, basi ule msisimko huu hawausikii. Tutaeleza sababu zipi zinazopelekea watu wasisikie msisimko, na kadhalika tiba yake ni ipi, na kwa nini watu wameathirika sana na tatizo kama hili. Insha Allah taala, usikose kuendelea kufuatilia mada zetu mbalimbali kwa ajili ya kupata faida hizo na faida nyingine mbali mbali. Zote hizo ni mada ambazo insha Allah very soon, ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, ikiwa Allah atatuwezesha, mtakuja kuziona. Tunachokuomba ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, kwa mahitaji ya haya mafuta, ikiwa utayahitaji, sisi tunayo ambao tayari tumeshayafanyia visomo vya kisheria, visomo vya ruhia. Ukijaliwa kupata kutoka kwetu, ni kiasi cha wewe kutia nia yako na kutumia mafuta yako kwa maradhi ya aina mbali mbali. Insha Allah taala, sisi yanapatikana kwetu mafuta ya zaituni biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ni hayo, wa billahi tawfiqi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.